Wengineko wagonjwa wa maradhi ya figo katika kaunti ya Nakuru leo wanatarajiwa kunufaika na huduma ya upasuaji na kupachika figo miongoni mwa matibabu mengine. Shughuli hii inatarajiwa kufanywa na wataalamu wa maradhi ya figo kutoka hospitali kuu ya Kenyatta kwa mwaliko wa Wizara ya Afya katika kaunti ya Nakuru. Miriam Nyambura anaungana nasi hivi sasa kwa maelezo zaidi. Namshukuru mashirimani, kwa kweli kwamba matibabu ya figo kote nchini ni ya gharama ya juu zaidi, kizingatiwa kwamba kwa kipindi chochote kile ambacho mgonjwa anaelekea hospitalini atatumia takriban 8,000 kwa kipindi kimoja tu. Na kumbuka kwa wagonjwa kama hao ambao wanaugua masuala ya figo, wanastahili kuwa hospitali angalau mara mbili kwa wiki. Kwa hivyo ni 16,000 hivi kwa wiki moja. Lakini zoezi hili la leo limeweza kuendelea hapa katika kaunti ya Nakuru, ambapo katika hospitali ya rufaa ya Nakuru, ambapo kwa siku ya pili sasa baadhi ya wale wataalam katika masuala ya tofauti ya kupambana na magonjwa ya figo wameza kutoka hospitali kuu ya rufaa ya Kenyatta wameza kuwasili hapa. Lakini moja kwa moja tu niweze kuzungumza na Daktari Karioki Gishuki ambaye ni msimamizi ama waziri wa afya katika kaunti ya Nakuru, aweze kutueleza mikakati ni gani. Pengine tunaona kwamba gharama ya kuweza kutibu figo si chache, ni gharama ya juu zaidi. Zoezi hili la leo, je, unatarajia kuhakikisha kwamba wagonjwa wangapi wameweza kufikiwa? Asante sana. Leo tuna wagonjwa 16 ambao wanafanyiwa upasuaji kwa kushirikiana na hospitali kuu ya Kenyatta. Wameleta wataalamu wao hapa 26, na kati ya hao 12 ni madaktari surgeons. Na wanafanyia upasuaji wagonjwa 16 ambao watawekwa intravenous fistula ndio waweze kuwa wanakuja hapa kusafishwa damu ama dialysis. Hiyo ni njia rahisi kwa mgonjwa wetu, kwa hivyo gharama haitakuwa kubwa, na pia kwa madaktari wetu watapata ujuzi zaidi ndio waendeleze hizi kazi hata wakati hospitali kuu ya Kenyatta imeenda. Kwa hivyo tunaona ni ushirikiano mzuri ambao utatufaidi sisi kama kaunti na pia kufaidi wateja wetu. Je, pengine uweze kutueleza, hii leo ni siku ya pili. Je, hapo jana zoezi hili lilionekana likiwa vipi, na hii leo ikizingatiwa kwamba ni siku ya pili na ya mwisho? Je, tunatarajia kwamba mtakuwa mnaendeleza na zoezi kama hili, na iwapo katika hospitali hii ya rufaa ya Nakuru, je, zoezi kama hizi huweza kufanyika au vipi? Huduma hii ilikuwa ya siku mbili peke yake, jana na leo. Na jana tulikuwa tunafanya inayoitwa screening, uchunguzi kwa wagonjwa ambao watafanyiwa upasuaji siku ya leo, na ndio tumepata hao wagonjwa ambao wanafanyiwa upasuaji. Zoezi kama hili hufanyika, lakini sio kwa ugonjwa wa figo tu, sababu hatuna ujuzi wote ambao unahitajika kufanya baadhi ya maneno. Kwa mfano, katika upande wa saratani na magonjwa mengine, tunahitaji wataalamu kutoka hospitali kubwa kama Kenyatta ama Moi Teaching. Kwa hivyo ni ushirikiano ambao unafaidi sisi wote. Mashirima, kama ulivyosikia, kwa sababu ya muda tutaweza kuendelea na mazungumzo zaidi, lakini kama ulivyosikia ni kwa kweli kwamba ni zoezi tu ambalo linaendelea kwa siku ya pili, ila litaendelea hapo siku zijazo ili kuweza kuwafaidi wale wanaougua matatizo tofauti kama vile ya figo. Lakini kile ambacho tumeweza kuelewa ni kwamba kuanzia hapo jana wameweza kufanya uchunguzi kwa wale ambao wanaweza shuku kuwa wako na matatizo ya figo, na kuwa hii leo sasa wameweza kufanya upasuaji. Ni zoezi tu ambalo linaendelea hapa katika hospitali ya rufaa ya Nakuru.